Tunasemaje? Mwamba anaitwa Aubin Kramo Kwame. Amezaliwa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 1996. Ana umri wa miaka 27. Ana urefu wa mita 1.72. Ni raia wa Ivory Coast. Ni winga ya kushoto. Ana uwezo pia kucheza winga ya kulia, yani back to back, kulia kushoto. Ana bang namna hiyo. Tunasemaje? Huyu mwamba muangalie mara mbili mbili. Majirani raundi maji wataitama. Msimu huu kila kikombe tutakachoshiriki basi kijiandae kurudi kwa mnyama Simba Sports Club. Unganisha kile kosti ya Simba, weka Moses Piri, Jean Bareke, Chris Chota, weka alo. Tutapiga kila anayekuja mbele yetu. Tutamfunga yeyote kwa kikosi ambacho kilichopo hapa. Simba Sports Club. Mwaka huu mmezamilia. Bosi Gia alianza kutolea pesa, endelea nayo hiyo hiyo. Mwamba huyo hapa. Kibo Babylon.